Asante sana mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili sasa, ambapo ni sehemu ya mdahalo katika kipindi cha Dau la Elimu, ambapo kama nilivyowaahidi ni kwamba wageni wangu wameshawasili sasa, ambaye pale tuko na Jonathan Wesaya ambaye ni mtafiti wa masuala ya elimu. Karibu sana ndugu Jonathan. Asante kaka Frank. Alafu yuko Irene Chepoisho Tulel, nimetamka vizuri? Ndio. Irene Chepoisho Tulel ambaye anafanya kazi na UNDP, ambaye vile vile ni manager katika UNDP, unahusika na masuala ya maendeleo. Ya maendeleo. Ndiyo. Na maeneo ya usalama pia. Asante sana. Irene, huyu ni msichana kutoka Pokot. Pokot ndio sehemu mojawapo ambazo zimeathirika sana pakubwa na masuala ya ukame, na ndipo sabasi yuko hapa atatuambia kwamba yeye ameshuhudia nini pale na angependa kutoa ushauri upi, kama anavyo dirisha vile vile hapa ndugu Ali Kipilat Kapusia, bonge la jina kweli. Asante sana ndugu. Wewe ni senior nephrology nurse. Kabisa. Nephrology ni inahusika na mambo ya figo. Figo. Kwa hivyo leo hatutazungumza mambo ya figo hapa, tutaongea mambo ya elimu. Kule Pokot kwenu, kwamba wewe mwenyewe nafikiri umeshuhudia kwamba pamoja na kwamba wewe ulishasoma, huenda kuna kizazi pale ambacho hakitapata kisomo kwa sababu ya athari za ukame, sivyo? Ndivyo. Asante sana. Basi mtazamaji, ushiriki nasi katika mdahalo huu kwa kutuma ujumbe kwa harafa bila malipo 22155 22155. Karibu sana, jina langu ni Franco Tieno. Mdahalo unaanza kama ifuatavyo. Haya, ladies first. Irene Chepoisho, hebu tuelezee kwamba hali iko vipi, tuchore tu picha halisi namna ulivyoona kule kwenu, labda ulikuwa kule wiki iliyopita. Kwanza ulizaliwa wapi, maeneo gani? I know you were brought up in a village. Yes. Yes. Asante sana Frank. Naam. Mimi ni mzaliwa wa county ya West Pokot. Ndio. Mahali kunaitwa Lelan. Lelan. Ndivyo. Nimesomea kule pia. Nilisoma wakati wasichana wachache sana walikuwa shuleni. Ndio. Wakati tulikuwa chuo kikuu, tungejua ni wangapi, maybe kulikuwa mmoja ako Kenyatta University, maybe mmoja Moi, kama watano wa sita. Bas. So ungejua kadiri ni wasichana wangapi wako katika vyuo vikuu wakati wetu. No. Si kama wakati huu sasa. Mm. At least kuna wasichana wengi ambao wamefikia kiwango cha vyuo vikuu. Naam. Kwa hivyo unafurahia kwamba kwa kweli hatua imepigwa, lakini kwa sasa hivi huenda ikawa hatua hiyo ambayo tulipiga, basi huenda tukarudi hatua nyingi tena nyuma baada ya athari za ukame. Basi kwa kunyepa Frank, tumejaribu. Mm. And the situation is still bad. Yes, yes. Tulikuwa kule Baringo Tiati. Yeah. Wiki mbili zilizopita. Mm. Na ilikuwa ni Pokot professionals. Yes. Ambao wako Nairobi na pande nyingi za Kenya. Mm. But tulichukua uongozi kama professionals ambao tuko Nairobi. Yeah. Tukajipanga kama watu wa Pokot ambao tumesoma, how are we going to respond to our community needs? Yes. Wakati tuliona kwamba the situation was really bad on ground, upande wa West na pia upande wa Baringo. No. Na tukajisanya pamoja, tukasema we've been blessed. No. Tumeenda shule, tunafanya kazi, tuko mahali ambapo naweza rudisha mkono nyumbani kwa familia yangu na jamii yangu. Ndiyo. But kuna familia nyingi sana za Pokot ambao hawajasomesha watoto. No. Mara watoto wameolewa nyumbani, kila mtu ako katika the same environment. Sasa in terms of responding to the needs ya nyumbani, hawana mtu yeyote. Tegemeo lao ni wanyama ambao wako nao, ambao ukiona kwa news ambazo zimekuwa mkiangazia, wamekufa pia. Wanakufa. So hakuna maji, hakuna chakula. So ukiangalia kama vile tulienda Baringo, masomo si a priority right now. Oh no. Ni chakula ndio a priority right now. Mahali hauna chakula, hauna maji, utaenda shule kufanya nini? Hata tukifungua kipindi nilisema kwamba, nilitaja hapa kwamba kuna baadhi ya shule zimefungwa, wanafunzi hawako shuleni, watoto wameenda kutafuta chakula, wametoka na wazazi. Kwa hivyo hali ni mbaya pale. Ni mbaya sana. Ndugu Ali Kipilat, hebu tuelezee kwamba wewe mwenyewe umeshuhudia nini, na kwanza ulizaliwa wapi, na eneo lako liko vipi? Frank, mimi nilizaliwa wa Tiati. Ndio. County ya Baringo. Hata mnafanana na Asman Kamama sana wewe. Ile ni mbunge wako? Mbunge wangu yuyo. Ndio, ndio. Ilisaliwa huko. Naam. Na kusema ukweli, kwa Tiati we are almost the first people to have gone to school. Yes. Oh no. Can you imagine at my age, I am the
first generation, so that tells you how bad it can get. So nilisaliwa huko nikasomea huko. If you ask me why I went to school, I have really no reason. I don't know, even it's an accident. you don't know why you went to school? Yeah, I just got myself in school. Oh my God. And here I am. Yes. So issues education there is not a priority really. And the little effort that has been put is now really coming down. Inakuja chini kabisa. Yes. Kwa sababu ya mambo ya ukame. Naam. Kwa sababu kwa watiati, ngombe wakikosa lishe, then mtu pia ufa. Ndiyo. Kwa hivyo, tukiona ngombe wakikufa, tunajua tuko. Mwanadamu pia akujiani. Tunakaribia, tuko njiani. Kwa hivyo, mambo ni mabaya hivyo. Ni hatari. Yes. Kwa hivyo ndugu Wasaya, umetembea na hawa ndugu zetu hapa na sijui kama labda wamesha kudokeza kuhusu hili na lile, na kwa ujumla kwenye tathmini yako ungependa kusema nini kwamba hali iko vipi na tufanye nini nchini Kenya? Kadri miezi sita sasa kumekuwa na upungufu wa mvua magharibi na nyanda za juu za Kenya. Na ni kitu ambacho kilitarajiwa kwamba mwaka huu mvua haitakuwepo kwa kiwango kinachofaa kwa wakulima. Kwanza hata kabla hujaendelea, kuna mnasalimiwa sana hapa, wanasema kwamba I am Shalom Kimutai, Karatina University. I thank you Frank for that section. I'm at Elgeyo Marakwet, Sangurur area. Tuko pamoja. Oh, tuko pamoja ile ya Jubilee. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Alafu kuna huyu anasema kwamba tunawapa pole kwa masaibu ya ukame wanayopitia sehemu za Baringo, hajataja jina lake. Na mko unasemaje baba? Sasa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba kwenye sehemu hizi kuna kizazi kizima ambacho kwangu mimi tathmini yangu ni kwamba hicho kizazi kinaangamia. Watoto ambao wamefika umri wa miaka miwili na zaidi, ambao walikuwa wanatarajia kuingia chekechea, wameingia wengine darasa la kwanza. Hawa ni watoto ambao wakiingia kwenye shule yafaa wapate malezi na utunzi bora. Kweli. Ili wawe na sababu ya kuamka asubuhi kuelekea shule. Alivyokuambia ndugu Ali, alienda shule hajui alienda kwa nini. No. Lakini kule watu wengi huenda shule kwa sababu pale shuleni huwa kuna kopo la uji asubuhi, alafu kuna chakula fulani kimechemshwa mida ya saa 6 saa 7 mtoto anapata sahani yake. Lakini sasa hivi hakuna. Kuna kiangazi kikali, hakuna maji. Jambo la kusikitisha ni kwamba Wizara ya Kilimo, Wizara ya Afya na Wizara ya Ugatuzi wamekuwa wakikana kwamba kuna watu ambao wana maafa ambayo yanawakaribia kwa sababu ya janga hili. Lakini tunashukuru baada ya siku chache rais amejitokeza akasema kwamba ni janga la kitaifa. Lakini ni janga la kitaifa, nini tunachokifanya? Kwani ni jukumu la serikali kuhakikisha kila mtoto nchini Kenya yuko shuleni na anasoma. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kila mtoto nchini Kenya ako na afya, anapata matibabu. Ni haki ya kikatiba kila mtoto Kenya apate chakula. Kali. Hawa wenzetu ambao wamejipata katika hii hali wanasaidiwa vipi? Hali walionayo si hali ya kisiasa. Ni Wakenya ambao wana nafasi ambayo imefinywa na janga la hali ya hewa. Ni vipi tunawasaidia? Kwa wakati mwingi nchini Kenya tumekuwa tunaachia shirika la Msalaba Mwekundu kushughulikia mambo kama haya. Lakini pia Wakenya wanachoka. Ukiangalia mwaka huu mchango ambao umetolewa na Wakenya, Kenyans for Kenyans, yes, na mfumo wa kikundi cha Kenya Red Cross, yes, umedidimia kwa sababu watu wameanza kuuliza maswali. Ni vipi serikali haioni hili ambalo sisi tunaona kila mwaka tunalichangia?
ni vipi halijawahi kuratibiwa na kuwekwa kwenye mipango ya serikali? Mm-hmm. Hilo ndilo swali viongozi wetu yafaa wao wanajibu wakati kama huu. Haya, kuna huyu mtazamaji anaitwa Pogishu kutoka East Pokot, anasema tunashukuru sana usaidizi wenu lakini ni kubaya. Ah, ni kweli. Hi Frank na wageni wetu, tunatazama KTN nikiwa Meru Chogoria. Ni ukweli ukame unatatiza elimu. Derek Bundi kutoka Meru. Asante sana. It's only God who can save us from hunger. Kaptich akiwa Eldoret. Hello Dau la Elimu, may I ask them as elites from Pokot community, what measures have they taken to educate members of their community, especially girls who opt for early marriages instead of going to class? Swali kwako, madam. Asante sana, Frank. Yeah. Tumejaribu sana. Mm. We've really tried. Nikikumbuka from around 2002, 2003 as university students, yeah. We did a lot of campaigns in terms of sensitization, yeah. Reaching out to the community na kuwaeleza umuhimu wa kwenda shuleni. Wakati huo tulikuwa wanafunzi in the university. Yes. Right now what we are doing is we are going back home, try and reach out to the community. As an example, we went through the same environment. This is where we are right now. Mm-hmm. Bado kuna shida nyingi sana. Kuna mahali ambapo watoto wengi wameenda shule. Many girls are still at home. Yes. They still, the biggest challenge right now is early marriages. I think hiyo ndio shida kubwa sana. Ni mmoja ambao utaisha lini jamani? Manake mnaposema early marriage, you are marrying her to take her where? And you was marrying her. Who are you? What are you? What do you have? Hayo ndio maneno ambayo tuna, we are really struggling to work on that. Ukiangalia saizi Pokot, kuna kesi nyingi ambazo zinaangaziwa saizi kuhusu maneno ya FGM, early marriages. Yes. Kwa sababu there are still things that really affect our community, but previously there was very little awareness. And also someone to bring out the key issues that are affecting our community. Yes. Right now, the professionals, we've taken it up. Mm. We use our own resources to actually reach the ground. Mm. We are also trying to influence our county governments in terms of what are the specific ministries, Ministry of Education, yeah, and the other relevant ministries doing in terms of engaging the community and ensuring that girls are in school and also boys are also in school. Because I think in our community, as much as more boys have gone to school, yes, The level is still very low. Very low. I think would put the girls' level at around 30% of those who've gone to school, but it's still a challenge. Going to school and then after a short while, again, they drop out of school because of early pregnancies, which is a current phenomenon within the area. Mm. So there's so much that we're trying to do. One of the examples is what he was saying about early. If we are able to get boarding schools, yes, to tell our total from that environment, and have them within school, then it's easy for us to keep track. Right now, because of the drought situation, families have moved. Children also move with their families. If we had them confined within a specific area, then we'll be able to monitor and do continuous follow-up. Mm-hmm. We're also trying to come up with mentorship programs, mm-hmm, and we have ourselves as patrons for specific schools, yes, so that I'm able to work hand in hand with a specific school and also call all the other professionals that we work together, mm-hmm, and be able to track how the girls are moving and at what level do we need to intervene? At what level do they drop out of school? Mm-hmm. And how can we intervene, not only as us, but also as professionals and all the other aid organizations within our counties? Yeah. Kwa hivyo hizo shule ziko pale, walimu wapo na ni walimu ambao ni wenyeji pale, ama kuna walimu kutoka maeneo mengine ambapo labda... I wish to answer that. Wacha nikwambie. Ndiyo. Shida ya elimu kule haikuanza jana. Na mambo ambayo tunajaribu kuyafanya saizi, pengine tutaweza kuyatatua. Kwa sababu mambo, I mean, the real issues siko deep. Wale walimu ambao tungependa waende mahali pale ni watu ambao wanahitaji pia facilities, I mean, amenities, zile za kila mtu. Ndiyo. Angependa kwenda huko na familia yake. Ndiyo. Na mtoto wake aende shule na hiyo shule iwe mzuri. Mtoto wake akigonjeka aende kwa mahali pa kutibiwa na apate tiba nzuri. Ndiyo. Na nataka angetoka hapo, kama anataka kupiga simu apige simu. Ndiyo. Kwa siliana. Lakini ukienda mahali pale utakuta ya kwamba
ni vigumu sana mtu ambaye anatoka sehemu nyingine hawezi akaenda pale na akaketi pale akafunza akatulia. Hawezi. Sababu mazingira ni magumu. Mazingira ni magumu. Na ndio nasema kwamba some things are purely policies. Kwa sababu sababu nilienda shule wakati wetu lakini tulikuwa tunapata walimu kutoka sehemu nyingi za Kenya. Kulikuwa na karibu all communities ya Kenya. Na hata classmates wangu na ni huko interior. Lakini ilipofika mahali sijui kilifanyika nini kwa idara ya elimu wakawa wanatuma walimu tu kutoka hapo kijijini. Sasa tukisema hivi kuna shule for example huko that school ilikuwa inaonyeshwa in Tiati inaitwa Nachurur. That school with one trained teacher. Na kwa mpaka standard 8. What do you expect to get there? One trained teacher. One trained teacher. Waliobaki ni watu tu. Ni watu tu. Unatarajia namna gani? Sawa, inacheka lakini ni atakuwa headmaster, atakuwa mwalimu mkuu, atafunza chekechea, atafunza wapi? I mean, it's not realistic. Irene, baadaye nitaomba kama uko na namba ya Senator Lonyangapuo, utaniandikia mahali ili tutampigia baadaye baada ya pumziko fupi. Manake ningependa pia tusikie viongozi wa pande huu wanasema vipi kuhusu masuala haya. Sophie Wamboi kutoka Chuo Kikuu cha Eldoret cha Egerton anasema education to be prioritized in Baringo. This is the only way to eradicate poverty. Hello, natazama mdahalo kutoka Kisumu. Ni kweli janga la njaa limeathiri elimu nchini haswa maeneo ya ukame. Hajataja jina lake. Good evening. Ni Mariam kutoka from Jogo Road. This is the punishment from the Lord of our evil, for our evil. Let us pray hard and repent. Wah. Msimamo mikali kweli hawa. Moses Sakaya kutoka Loitoktok. Tunaomba serikali wasitishe siasa, washughulikie wa Kenya kwani wametangaza janga la kitaifa, washughulikie jambo hili. Haya, huyu jamaa anasema kwamba with the devolution, why are the elected leaders not getting their priorities right? Corruption is killing our nation. It's high time we elected more women leaders. Men are failing us. Huyu anaitwa Warutere kutoka Nakuru. Haya. I'm Dixon from Eldoret. It's good for government to help these people. Let the MPs to propose this thing our people is suffering. I can get as a kwe. Kimemchenga kweli hapo kidogo lakini amewasiana kidogo. Hi, ni Reverend AKD kutoka Lodwa. What have the professionals done to the cattle rustlers and FGM that is giving permission to girls out of school during that season? Okay. Jambo Frank, salimia wageni wetu na uwape pole zetu kutoka Kibera. Ni Frank kutoka Kibera. E pia ni somo yangu, ni Frank pia kama mimi. Aha, ni Irene 44 nikiwa na mume wangu Eric. Tunawapata poa. Mume wako Eric mkunai hapo. Asante sana. Very nice. Okay, naitwa samahani. Naitwa Mwangi kutoka Mombasa. Nasema Mungu awabariki kwa huo mjadala. Kwa kweli hali ni mbaya sana. Kwa hiyo kila mtu anasema kwamba hali ni mbaya ndugu Wesaya. What happened to our school feeding program? Are they just proposals on paper and we don't ever see these things implemented? Nchini Kenya tunajulikana ulimwengu kote kwa kuwa na sera nzuri sana. Kwani huwa tunafanya utafiti. Wasomi wetu sija kubaliana na dhana ambayo mfumo wa elimu nchini Kenya unatoa watu ambao hawaja komaa na kukolea kwenye kazi zao. Tunajulikana ulimwengu mzima kwa kufanya utafiti mzuri. Lakini utenda kazi wetu ndio mbovu kabisa. Nadhani hatuna ari ya kufanya kazi. Kabla tuje kwenye mfumo wa kupeana chakula shuleni, kuna magala ya chakula ya serikali nchini Kenya. Ndio. Magala haya yako kwenye sehemu ambazo huwa zinavuna nafaka. Strategic grain reserves ziko kila mahali. Yes. Mbona isiwe mpango wa serikali kwamba baada ya kila miezi sita nafaka hii inachukuliwa na kusambazwa kuelekea sehemu ambazo huwa hazivuni? Ndio. Itakuwaje wakati jambo hili limekuwa ni janga la kitaifa? Unampata waziri wa maji, waziri wa kilimo na waziri wa gatuzi wanaketi chini wakati huo na kusema serikali itatenga pesa. Watatenga kutoka wapi? Kwani hizo pesa zilikuwa wapi? Zilikuwa wapi?
Mbona hawajawahi keti pamoja waseme tutatenga pesa za kuwalipa wabunge, tutatenga pesa za kujilipa sisi? Mbona iwe ni mambo ambayo yanahusiana na mtu mnyonge wa Kenya ndiyo yanataka kupangiwa alafu watenge ili yatekelezwe baadaye? Jambo la kusikitisha ni kwamba rais alipokuwa akiambia Wakenya kwamba hili ni janga la kitaifa, hakusema chochote cha kwenda mbele. Alisema anaomba wahisani wasaidie. Wahisani wamsaidie na nini? Angekuwa wakati huo anasema tuna watu milioni mbili ambao wameathiriwa na bala njaa. Jambo ambalo serikali imefanya, maji kiasi hiki kitasafirishwa kuelekea maeneo haya. Nafaka kiasi hiki kimesafirishwa. Upungufu wetu ni huu. Lakini tutajaribu kuzuia tusipoteze maisha. Lakini kuambia sisi kama wananchi kwamba mtusaidie. Tumekuwa tunasaidia serikali ya Kenya, kwani watu walio kule Tiati, kule Lelan wanalipa ushuru. Itakuwaje iwe wao wana patwa na baa kama hili, halafu hatuna lolote, tunasema tutatenga. Utatenga. Haifai kabisa. Asante sana. KTN, mi ni Duncan Kirui from Dikir Transmara. Ningependa serikali iliingilie kati hii haya maneno ya ukame. Naona upande wa Pokot kama imeonewa na ukame. Salimia wageni, tuko pamoja. Hii slogan tuko pamoja imetoka wapi? Ni mambo ya siasa ama lakini tuko pamoja kwenye kipindi. Tuko pamoja kwenye kipindi. Asante sana. Kuna kitu jambo ambalo unaweza kuongezea. Ulivomuuliza ndugu Ali kuhusiana na mambo ya walimu na akasema ni jambo ambalo haliwezi kutatuliwa kwa haraka. Shida iliyoko kwenye maeneo kame nchini humu kuanzia Baringo kwenda Moyale kufika Mandera, Garissa, Wajia ni mambo ya miundo msingi ambayo yafaa tujue ni jukumu la serikali kuu. Ndiyo. Tangu tupate uhuru hakuna la mno ambalo limetendeka kwenye sehemu hizi. Barabara hazipo, umeme haupo, maji hayapo. Inakuwa ni vigumu kunichukua mimi kaka Frank kama mwalimu unichukue kutoka Butere unielekeze unipeleke Mandera. Kwani hali ya maisha ilivyo pale ni ngumu. Alivyosema wewe ni mwalimu, una hadhi yako, ungependa ukienda pale mimi mme niwe na mke wangu, niwe na mtoto wangu, niwe naweza kuwapatia hali nzuri ya maisha. Lakini pale hakuna nyumba. Hauwezi wasiliana kutumia rununu yako kwani mawimbi ya rununu hayapo. Hizi ndizo shida tulizonazo ambazo haziwezi kutatuliwa na serikali za kaunti peke yake. Lakini kwenda mbele ni lazima wasomi ambao wanatoka sehemu hizi waweze kusinikiza serikali za kaunti ili wawe na sauti moja. Isiwe ni sauti ya kaunti moja, iwe ni sauti ya eneo zima. Ili waje kwenye serikali kuu na waseme hili ndilo ombi letu kwenye serikali kuu na tungependa miundo misingi hii iweze kutekelezwa na kushughulikiwa. Kwa hivyo Irene, naona kuna kitu kinakukera hapo moyoni kwamba bado wasichana wenzako hawajasoma na kwa sasa hivi hali bado ni mbaya. Ungependa labda kutoa ushauri gani kuhusu school feeding program kwamba ili to sustain children in schools? Ingekuwa muhimu sana Frank. Yes. If the government would consider especially in the areas that are currently worst hit by the drought. Yes. Sababu kiangalia pia kule ndio hakuna watoto wameenda shule. They are the worst affected areas. So if the program could start from those areas, yes. So that we have a school feeding program, have boarding schools. For now, I think that's the best approach. Have boarding schools where we can contain the children there. The other thing would be, as much as the national government, together with the county government, could work towards that, doing that, is that the area needs to be opened up. Yes. One thing about the region he's talked about is those areas have not been opened up. The current devolution process has tried to open up, but still in most of the areas, there are no roads. So accessibility to those areas is very hard, even when you have aid. Wakati tulienda Baringo kupeleka chakula, kuna eneo ambayo hatungefika. Because you could not drive. Yes, you could not drive to get to those areas. Wow. And that is the only way, once an area is accessible,
that's one of the reasons that's causing insecurity in our areas. Na hiyo pia ni one of the reasons why we are actually not getting all the personnel that would want to, the government would want to post them to those areas because of the insecurity situation. If the areas were opened fully and the accessible roads to every area, all the amenities are accessible, that means watu watasettle na kutakuwa na chakula. Shule zita function vile zitakana kufunction. That means watoto wataanza kuja shule. Ndiyo. Na hiyo ni kitu moja ambayo ningepea kupeana mfano moja. That's what Museveni did in Karamoja. Yes. The Karamoja side of Uganda. Yeah. The moment roads were opened up and there was deployment of security officers in every area, then there was no reason for having insecurity and the conflict that we're experiencing within our areas. So until that happens, it will be very difficult for some of the things and facilities to function well within those areas, considering the environment. Naam, asante sana. Muda hauturuhusu kuendelea, labda tu ningekuomba uchukue sekunde kama 15 hivi tueleze kwamba kwa ujumla hali iko vipi na ungependa kuona nini kinafanyika. Asante sana. Kile kinatakikana kufanyika ni kwamba it's about policies. Yes. Long term policies. Kwa sababu ukiangalia si mambo ya this issue. let me surprise you. This is not the first time this is happening. Yes. It's only you're only getting to see it because now of the communication that is opening up this country. No. Otherwise, it's a normal thing there, which is not normal. It's a normal thing that's not normal. We have a big statistics there. Ambao wamekuwa na njaa na wamekuwa rafid. The thing is, education is the key. Yes. Na umeuliza huyu dada kuhusu what to do with a girl child. What do you do to a girl child when the school system itself is interrupted? Iko so interrupted. Anaenda kukaa mstuni kidogo, anahama, anarudi. By the time anarudi, amefika umri wa, I don't know which one. So the thing is, if policies, the right policies, weka mabawa, the only bawa saizi yenye iko na maji ni yenye ilichimbwa na Red Cross. The only one. Na iko na kidogo inaenda kuisha. Maji yanayopitia River Nginyang, for example, it's a colossal amount of money kinyesha mara moja. If we do massive damming, we will get out of this. Na mnashukuru sana ndugu Ali Kipilat Kapusia. Vile vile nakushukuru sana dada Irene Chepoisho Tulel. Na bila kumsahau ndugu Jonathan Wesaya, mtafiti na mchambuzi wa masuala ya elimu. Katika kipindi cha Dau la Elimu hivi leo, basi tumekuwa tukiangazia swala hili ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari kwamba katika shule kadhaa humu nchini basi masomo yamekwama kwa sababu ya baa la njaa na ukame kuenea kabisa. Kwa hivyo hapa katika KTN News tumekuwa tukiangazia kwa mapana na marefu, hivyo ndipo basi hii leo tukaona kwamba ni vizuri basi tujue kwamba katika sekta ya elimu pia elimu imeathirika pakubwa sana. Imekuwa ni fahari yangu mpenzi mtazamaji kukuletea kipindi hiki cha leo. Wiki ijayo basi mambo yatabadilika kidogo katika hii show, kwa hivyo utakuwa unaona mambo mageni mazuri tunaanza kwenda nje ya studio sasa ili tutembelee taasisi mbalimbali za elimu ili kuangazia masuala ya elimu. Kwa sasa ningependa basi kuwapisha ama kikosi cha kipindi cha kimasomo kina Dan Mugera na ndugu Loft Matamu, naona ameshajaja studio. Ni basi jina langu ni Franco Tino kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu wa lugha ishara William Sila, kwa herini.